Naomba kuweza kuingia uwanjani wachezaji wa timu zote mbili, ulinzi pamoja na pasa. Tafadhali tuokoe muda. Thank you. Ashukuru sana. The currency, the Olympic team, Paul and Adriana Kipchoge, and the club patron, Ikitia Jeremiah Morocco, the club chairman, the CEO of the One Tank Battalion, the CEO of the club, Mr. Jahuta, the YC of the club, Mr. K. Kambai, the team manager of staff, one of the class two, Joseph Awiti, and the team is coached by the head coach and sergeant Benjamin Mbeso, assisted by sergeant Stephen Echoya. The senior team in terms of wellness, Senior Sergeant Albana Smiley, the trainer of the goalkeeper, Sergeant Frankie Chen, the team trainer, Scorpio Lane. Today, we play in the San Francisco League, Casa Garcia. Zote kuweza kupata zao tayari kabisa mchuano huu kutoka meza yetu upande huu wa pili. Tunawatakia kila la heri watakao ibuka washindi katika mchuano wa siku. Basi sijui kumalizia iwapo unaweza kupata raina ya timu ya Taska uweze kujuza ikosa tuweze kuendelea. Kwa Taska FC, the goalkeeper is Patrick Matasi, ya ndani ya sekari ya kitu na play Isaac Legon, ya Christopher Orchon, ya Charles Omani, ya Humphrey Nieno, ya Lawrence Mubanda wearing jersey number 6, Clyde Nanji wearing jersey number 17, is Joshua Ibrahim wearing jersey number 14, is Stefan Siwa wearing jersey number 26, is John Izuguna. Sasa nendea za timu zote mbili zikiwa zimeletwa katikati mwa uwanja tayari kabisa kwa mchuano wa siku ya leo. Ikiwa Ulinzi Stars wamevalia sare za rangi nyekundu, Taska FC wamevalia sare za rangi ya njano. Ya Ulinzi Stars, timu ya
Tusker FC. Tunawatakia kila la heri katika mchuano huu utakaoibuka mshindi nawe mshindi. Basi mnavyojua, kulingana na sheria za FIFA, tuwezi kuwaletea matangazo ya moja kwa moja soka uwanjani hapa. Kwa hivyo tunaweza kuwaomba nyote kuweza kutazama mchuano huu sana kwenye Excellency, the match official today, our FIFA president referee, and the center referee is Dr. Peter Kamuku Waweru. Dr. Peter Kamuku Waweru, I fresh from officiating after matches. We also have assistant referee, Gilbert Cheriot, also a FIFA official referee, and also fresh. And we wish the best team our victory. Thank you.
mchezo, sio? Thank you.
Ya calentó. Va a jugar que le dice, va a conseguir con el otro control.